wewe sasa Samido, wewe ni rafiki yangu. Na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samido? Na nyimbo zake. Lakini kuna baadhi anatuangusha kidogo. Sasa wewe Samido, ucontrol hii watu yako. Mwabu sasa. Najua sasa. Kwe jogwe makonde meguogo. What do you do Samido? Unajua wewe ni rafiki yangu, nitakuketisha chini. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu vile tunakaanga hapa. Unajua hii wazungu ni ya mtu moja moja. Sasa mkienda huko ikiwa namna hiyo wanatuelewa sana. Na hatutaki mambo yetu itoke huko nje. So wewe upanga panga maneno yako. Na ukishindwa because you are one of our officers, tutakudiscipline. Tutakataza wewe kwenda ngambo. Ama kama utaenda, utaenda peke yako ndio tusipate aibu.